Jina ni jamaa wa biz na najua ku make biz ikuwe non-stop. Na leo, tumestop hapa doni kwa auto shop na tunapop biz na Fridah Jeru, nauzanga tires and all other motor vehicle accessories. My cousin has been in the industry for 25 years. He is my mentor. So nilidevelop iyo interest na hivyo ndivyo nilijipata kwa biashara. So ikifika kwa biz, challenges gani hufanya biz na ina stop? Capital is the biggest challenge. Pesa haitoshi, unapata unataka kusupply ya customer tires lakini haupati capital. So Lipa na M-PESA imepop aje biz na yako ikue non-stop? He, wacha ni kuambie. Lipa na M-PESA imekuwa convenience to receive payments from the customers, kulipa suppliers na other expenses. Na boost ya biashara, imenisaidia kubuy more stock hata kama sina enough money kwa till. Nikilipa the same day, silipi na interest yoyote. So, nani anaweza hop kwa hii form ya non-stop? Ndiyo bizna ipo. Pia wewe, usiwache biashara yako ii. Stop, endeleza biz na boost ya biashara. Get up to 400,000 shillings to pay with your Lipa na M-PESA business deal even when you have insufficient funds, and enjoy a 24-hour interest-free period. To opt in, download the M-PESA business app or dial *234# leo. Ufanye biz na ikuwe non-stop.